namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please. Maana usiku huu sasa chagua ule ama uko. Ndugu zanguni, tumeitana hapa, kuna mambo mazito ambayo tunatakiwa tuyajadili hapa, na tukiondoka hapa kwenye kikao hiki tu tumeshapata ufumbuzi wa nini tunafanya, na hii yote hii inatokana na kwamba mwenendo wetu, mwenendo wa chama chetu na umoja wetu huu umeanza kurejarenya sana, na anayelifanya hili hakuna mwingine. Unajua kwamba ameingia Mirambo hapa kijijini, ameteka hiki kijiji sasa, na yote hii ni kwamba anatumia rushwa, anafanya hongo, kitu ambacho hata serikali hailitaki hili jambo. Lakini unajua kila mtu ana njaa, na hizi njaa zao ndo zinawafanya sasa watusaliti, kwa sababu ameanza kutoa pesa nyingi sana kutuchafua sisi. Tunachotakiwa kufanya hapa, tuhakikishe tunamdhibiti mapema sana, na tukishindwa kwa mdomo, yeye anatushinda kwa njia nyingine ya kupitisha kitu kidogo, basi malize tu ili zikelele kelele ziishe, tupate kupita kwenye ushauri. Au mnalionaje hivi? Tusifanye masiada na huyu bwana, tusifanye mchezo. Anatumia nguvu kubwa, hii ndio inayozungumza sasa hivi. Sisi tunapiga sera zetu, sera zetu. Sasa watu wanaangalia sera, na wengine wanaona mkono mtupu haurambwi, akinyosha watu wanapokea. Ni hatari kweli. Hapana bwana mkuu, ila swala nataka kulifanya alistahili kabisa na uchaguzi. Sikia, sisi hatuna ugomvi na wewe,
ukishapata hiyo shilingi, basi sisi hatuna tabu na wewe. Utaondoka hapo ukiwa salama usalimini, wala hatutokudhuru. Ila kikubwa ambacho tunachohitaji sisi ni shilingi tu. Nisikilizeni mwanangu, mimi nimwambie sina baba wala sina mama, na shangazi yangu ana pesa kabisa. Labda niwaulize kitu kimoja, natani wape shilingi ngapi? Haya ya kuhusu, subiri pesa ifike. Nikimwamuru kijana wangu akufungue, alafu hapo ulipokaa unifungue mimi, alafu tuanze kupigia kijana. Nikimwamuru tu akufungue hapo na kufungue mimi kama hivyo ambavyo umefungwa wewe, alafu tupigane mimi na wewe. Basi utakuwa umeshiba. Usitumie mabavu katika siasa kumwaga damu za watu. Mbona tunaweza tukafanya siasa safi tu na mambo yataenda vizuri. Tutaenda ngazi hadi ngazi. Usifanye mambo kama uchaguzi ule uliopita. Au unasemaje? Unajua mimi ukawa kimya muda mrefu. Nilikuwa namsikiliza mheshimiwa na nimemuelewa kwa makini kabisa. Mheshimiwa, badilike. Badilike. Mimi na imani tutashinda tu kwa kishindo. Tutumie siasa ilo sahihi, safi. Sisi tutashinda. Unaelewa? Mbona mtu mdogo tu yule? Wewe asipumize kichwa. Kutoa hela sio tatizo. Sawa, pesa ni sabuni ya roho kama tunavyozungumzia, hata kama anatumia pesa yeye. Mimi na imani sio suluhisho ya kusababisha kwamba sisi wewe akakuangusha. Kuondokea kwa vijana sio tatizo kubwa sana. Mimi na imani tu ni kama mbuzi kwenda malishoni. Wewe atarudi tu. Hata ukimsahau uko polini, hapa nyumbani atarudi tu. Amerudi mishongasa Yanga rafiki yangu. Sembuse wale kurudi na anafanya kazi bure. Sio, umeelewa? Kama alivyosema ndugu yangu hapa, tutumie siasa safi. Simenelewa kwa makini. Simwage damu. Kampeni tufanye safi. Simenelewa. Tutashinda kwa kishindo kikubwa. Sana bado ndugu yangu. Na istoshe. Huyu bwana Milambo mbona mgeni hapa kijijini? Kijiji tukampa madaraka bwana Milambo wakati wewe ndugu yetu upo na unaendesha kijiji safi kabisa. Hawezi kukalia kiti mtoto mdogo kama yule. Hilo mimi nakukatalia. Ah, sawa, maneno yenu yananipa imani, lakini unajua kwamba watu wanasema kwamba pesa ndio sabuni ya roho. Sasa tukimwacha huyu, mmeona huko nyuma, mimi ameniathiri sana huyu bwana. Vijana takwangu hawaji kufanya kazi, wamekimbia, wanakimbilia kwake.
kwa ushawishi wake huo. Kwa hiyo tushikamane, tuhakikishe hatupotezi kijana hata mmoja. Hatupotezi mtu mwana kijiji hata mmoja kwenye hili ili tuweze kupata ushindi. Na ushindi wetu usiwe na madoadoa kama mnavyosema. Uwe ushindi safi, ushindi halali, kwa sera zetu safi na zilizonyooka. Mimi naamini mheshimiwa kama tutabadilika. Yeye bwana Milambo atakuwa kama ngoma ya Kimakonde. Kuna ngoma yao moja inaitwa Singenge. Huwa inapigwa na watoto wadogo. Simuelewa? Sio watu wakubwa. Sawa, mimi nafikiri tuko pamoja na tushikamane tulisimamia hili. Basi sawa. Siwe na wasiwasi bwana Nkude. Yaani mambo yote yatakuwa sawa. Kuna mtu amenipigia simu. Mami. Sifahamu. Ila kaniambia kwamba yeye ndio yupo na David. Yes. Na ili niweze kumwona David akiwa hai, ame demand kiasi cha pesa. Like how much? Milioni 250. What? Na ameniambia nisimwambie mtu yoyote. Especially police. Mimi nafikiria kitu kimoja tu. Nimpigie simu detective nimwambie kuhusu yote. Hatuna means kwa sababu siwezi kupata hiyo milioni 250 kwa sasa. Hatuna hizo pesa. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Hapana. Hapana Alice. Ile kampuni alifungua baba yetu sisi. Akiwa hai mpaka mpoteza uhai wake. Ikaja mikononi mwetu sisi. Ni kwa sababu ya kutafuta shilingi. Unafikiri David ana thamani ya milioni 250? Kumbuka ulishapoteza mtoto wa kwanza. Unataka kumpoteza David kwa sababu ya shilingi milioni 250 ya Kitanzania? Are you serious? Listen to me very carefully. Pesa inatafutwa Alice. Hawezi kufananisha milioni 250 na uhai wa David. Mpigie yule mwekezaji ambaye anataka kuwekeza kwenye kampuni yetu. Mwazime kiasi cha pesa. Na mimi nitaongea na marafiki zangu ili tuweze kupata pesa ya kumrudisha David nyumbani. He is my friend. Ni lazima arudi nyumbani. Do something. Saizini. Salama tu. Pona na kuona mnyonge mnyonge. Kwa hema lakini. Michael jana amepigwa. He? Habari kijiji kizima zimeenea. Na amejeruhiwa vibaya sana. Ha, usinitanie mimi bwana. Hivi hizi habari kweli unazozungumza? Kweli mzee. Hivi huyu Mkude anafikiria atakalia hiki kiti mpaka lini? Huyo Firauni na ubabe wake wote kujifananisha na Mungu na kaondoka madarakani. Huyo mimi anijui kama mzee wa fitna. Huyo Haji Manara na pamoja na babu Tare hapa wana bipu. Hebu sogea kidogo. Yule mimi anijui, nitakuja kumuonesha mchezo, nitakuja kumfanyia ushenzi, atakuja kununa kama Bernard Molson. Anijui kama mimi sio mtu mzuri eh? Sasa nisikilize. Wewe nenda, mimi nitalishughulikia hili. Ili dogo tu kwangu limeisha. Hello, Janet. Yep. Yes, Alice. Habari. Salama. Samani, Janet.